Leo nipo katika soko hili la Samuge na nimeamua teka na Med ije hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu mbalimbali lakini pia kwa ajili talent mbalimbali. Mpishi kapika mchicha mbichi. Mpishi kapika mchicha mbichi. Ndege mwekundu mtundu. Mm. Kala mkungu wa ndizi haraka haraka. Ndege mkundu mwekundu. Ndege mtundu kala mkungu wa ndege. Ndege mkundu mkungu. Ndege mtundu kala mkungu wa ndizi. Sasa amesha kule wa mkungu nitakwambiaje tena. Niendelee kutembea tembea, nitembee tembee lakini pia kwa ajili ya kuwauliza hasa maswali mbalimbali. Mawili matatu ambayo yatakwenda kukufurahisha lakini pia utakwenda kupata majibu ya haya maswali. Unakimbia mbio za marathon na ukampita mshindi namba 2. Wewe utakuwa mshindi namba ngapi? Nadhani nitakuwa mshindi namba 3. Ajali ya ndege imetokea mpakani mwa Kenya na Tanzania. Je, majeruhi watazikwa? Katikati ya mpaka. Asante sana kwa jibu lako. Unapendelea kitu gani? Unapenda kitu gani? Tafadhali. Mademu. Unapenda? Mademu. Unapenda? Mademu. Marai? Sana sana season za kizungu. Yeah. Sawa, mtazamaji wa Meds, cheka na Meds, unaendelea kutazama Meds online. TV. Na kama nilivyokuambia kwamba leo niko katika soko hili la Samuge na nakwenda kuuliza maswali mawili matatu ambayo yatakwenda kukufurahisha lakini pia utakwenda kupata majibu ya haya maswali. Kaka samani. Mambo vipi? Uko poa? Nataka uniambie kwa haraka haraka. Mpishi kapika mchicha mbichi. Mpishi kapika mchicha mbichi. Haraka haraka mara tatu. Mpishi kapika mchicha mbichi. Mpishi kapika mchicha mbichi. Haya sasa nirudi tena nimuulize swali lingine. Nikuulize swali hili kwamba wewe unashindana mbio za marathon. Ukampita mshindi namba 2. Wewe utakuwa mshindi namba ngapi? Mshindi namba 3. Utakuwa mshindi namba 3 ukimpita mshindi namba 2. Utakuwa mshindi namba 1. Atakuwa mshindi namba 1. Ameniambia kwamba yeye atakuwa mshindi namba 1, lakini natamani nimuulize swali lingine kwa sababu amekuwa vizuri katika kunijibu maswali yangu lakini pia na kujibu chemsha bongo. Sasa bwana, kuna ajali ambayo imetokea ya ndege mpakani mwa Tanzania na Kenya. Je, majeruhi watazikwa wapi? Majeruhi hawazikwi. Hongera sana kwa majibu yako. Sijui amepata maswali mangapi katika maswali ambayo nimemuuliza. Lakini nimuulize kitu ambacho anakipendelea. Kaka unapendelea kitu gani? Kitu chochote kile ambacho wewe unakipenda sana. Maana kama mimi labda napenda mpira, napenda kushabikia timu fulani. Siwezi nikakwambia timu yangu lakini kwa sababu unaweza ukawa mpinzani wangu. Wewe unapenda kitu gani? Pia mimi napenda kushabikia mpira. Unapenda mpira, si ndio? Yeah. Timu gani? Simba, Simba. Sawa, mimi sijibu chochote. Sijui kama ni mpinzani au sio. Moja ni nyamaze. Niende kwa mtu mwingine yuko hapa. Mambo vipi? Asante sana dada. Heshima sana. Heshima yako sana. Uko poa? Namshukuru Mungu. Mimi naomba nikupe talent moja hivi. Mm-hmm. Uniambie hivi. Mm. Ndege mwekundu mtundu. Mm. Kala mkungu wa ndizi haraka haraka. Yeah. Ndege mkundu mwekundu. Ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi. Ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi. Kala kama raiso. Ndege mkundu mwekundu kala. Basi. Asante sana. Alright. Asante sana. Mimi nikuulize swali lingine maana hiyo challenge yangu nadhani imekuwa nzito kidogo. Alright. Nikuulize swali. Wewe ni mshindani wa marathon, unakimbia mbio za marathon. Yeah. Mpita mshindi namba 2. Wewe utakuwa mshindi namba ngapi? Nadhani nitakuwa mshindi namba 3. Atakuwa mshindi namba 3. Jibu lake ni atakuwa mshindi namba 3. Nimuulize swali lingine. Ajali ya ndege imetokea mpakani mwa Kenya na Tanzania. Je, majeruhi watazikwa wapi? Hakuna majeruhi, zikozikwa majeruhi wamesha wataenda hospitali. Majeruhi wataenda hospitali, hawezi kuzikwa. Niambie kitu unachokipenda. Kitu unachokipenda? Chochote unachokipenda. Ninachokipenda? Napenda sana kuishi na watu vizuri, napenda uaminifu, amani, upendo, mshikamano. Shout out kwako. Hongera sana. Amenijibia swali langu kwa uzuri kabisa kabisa kabisa. Sasa niende kwa mtu mwingine hapa. Mambo vipi? Nakula. Uko poa? Hakika. Naomba nikupe challenge yangu moja hivi. Uniambie ndege mkundu mtundu. Kama mkungu wa ndizi haraka haraka mara hizo tatu. Ndege mkundu. Ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi. Ndege mwekundu kala mkungu wa ndizi. Mara tatu haraka haraka. Ndege Ayeye, hiyo imemshinda. Naomba niendelee kumfuata, namfuata, namfuata, hajanijibia bado maswali yangu kadhaa. Nikuulize swali lingine. Wewe unashindana mbio za marathon?
Na katika kushindana mbio za marathon, ukampita mshindi namba mbili. Wewe utakuwa mshindi namba ngapi? Namba moja. Utakuwa mshindi namba moja, si ndio? Safi sana. Sasa nikuulize lingine tena. Swali lingine kwamba ajali ya ndege imetokea mpakani mwa Kenya na Tanzania. Je, majeruhi watazikwa wapi? Si Tanzania. Majeruhi watazikwa Tanzania. Hilo ni jibu kutoka kwa mdau wangu hapa. Je, unapendelea kitu gani? Nani? Mimi hapa. Vitu vingi sana. Ehe, kama vile unachokipenda sana zaidi ya hivyo vingine vyote. Kuimba. Kuimba. Sasa katika kuimba naomba unitanie mistari yako miwili tu inanitosha. Kama Tiadem. Kama Tiadem. Ah, bwana amekwenda kuniimbia wimbo wake mzuri. Mzuri sana. Yeye anapenda kuimba lakini pia nimemuuliza maswali yangu. Na amekwenda kunijibu. Nipe tena kwa mwingine hapa hivi. Huyo hapa rafiki yangu. Mambo vipi? Eh bwana fresh. Uko poa? Yeah, niko good. Sasa mimi nataka nikupe challenge yangu moja hivi. Uniambie kwa haraka haraka mara hizo. Mara tatu kwamba ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi. Haraka haraka. Ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi. Haraka haraka. Ndege mtundu. Usiteke, utakosea. Haya, twende. Wasikusumbue, tunasikilize. Nijibie mara hizo. Ndege mtundu kala mkungu wa ndizi. Ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi. Ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi. Haraka haraka. Ndege mwekundu mtundu kala Hiyo imemshinda. Nimuulize swali lingine kama yeye atakweza kunijibu. Swali langu ni hili. Ajali imetokea mpakani mwa Tanzania na Kenya. Ajali ya ndege. Je, majeruhi watazikwa wapi? Watazikwa kaburini. Majeruhi watazikwa kaburini. Nikuulize swali lingine. Ameshanijibu mimi simuulizi mara mbili. Nikwenda tena kukuuliza swali lingine. Wewe ni mkimbiaji wa mbio za marathon. Na katika kukimbia mbio za marathon, ukampita mshindi namba mbili. Wewe utakuwa mshindi namba ngapi? Nitakuwa mshindi namba moja. Atakuwa mshindi namba moja. Mtazamaji umesikia majibu kutoka kwa mdau wangu hapa. Amenijibu kwa uzuri kabisa. Najua wewe una majibu yako mwenyewe. Jibu kupitia namba inayopita hapo chini. Sasa wewe unapendelea kitu gani? Mimi napendelea movie. Movie. Kama movie gani hivi? Sana season za kizungu, yeah. Kizungu. Yeah. Okay, sawa. Asante sana. Shout out kwako, hongera sana kwa majibu yako. Amenijibu kwa uzuri sana. Sana. Amenijibu maswali yangu niliyomuuliza kwa uzuri kabisa. Mimi sijui kama amepata, ila wewe unajua. Na kama unajua majibu yake, nijibu kupitia namba inayopita hapo chini. Nienda kwa mshikaji wangu hapa. Mambo vipi? Poa vipi? Safi, uko poa? Niko poa. Sasa naomba nikupe challenge moja hivi. Uniambie hivi kwa haraka haraka mara tatu. Sawa. Ndege mwekundu mtundu kala mkungu andike mara tatu haraka haraka. Ndege mwekundu mkundu. Nikuulize swali lingine ili usitukane, ndio? Hey, hey. Swali langu ni kwamba ajali ya ndege imetokea mpakani mwa Kenya na Tanzania. Majibu. Mpakani. Swali langu lingine ni hili. Unakimbia mbio za marathon. Na katika kukimbia mbio za marathon ukampita mshindi namba mbili. Wote kwa mshindi namba ngapi? Namba moja. Mtazamaji umesikia majibu kutoka kwa rafiki yangu hapa kutoka soko hili. Hela Samunge. Unaendelea kumtazama. Sasa bwana, hebu niambie unapenda kitu gani? Mimi. Napenda mademu. Unapenda? Mademu. Unapenda? Mademu. Unapenda? Mademu. Mara hizo? Amenijibu mara tatu kwa yeye kitu anachokipenda, anapenda mademu. Mimi sijui mademu ni nini. Na pia umesikia majibu kutoka kwake. Niendelee kutembea. Mambo vipi? Kama kawa. Poa. Niko fresh kabisa. Naomba nikupe challenge yangu. Yeah. Nataka uniambie ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi haraka mara hizo. Ndege mwekundu kala mkungu. Twende taratibu. Ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi mara tatu haraka haraka. Ndege mtundu kala mkungu wa ndizi. Ndege mtundu kala mkungu wa ndizi. Basi. Tuachane na hilo. Hiyo challenge bwana imeshakuwa ngumu kwake. Tuachane nayo. Nikuulize swali. Ajali ya ndege imetokea mpakani mwa Kenya na Tanzania. Majeruhi watazikwa. Umechemsha mwanangu. Hapo umechemsha. Yeah. Tuachane na hilo swali. Wewe ni mshindani wa mbio za marathon. Ukampita mshindi namba mbili. Wewe utakuwa mshindi namba ngapi? Namba moja. Utakuwa mshindi namba moja, sio? Safi sana. Shout out kwako. Lakini pia napenda nijue kitu ambacho unakipenda sana ni kitu gani? Ada, mimi napenda muziki. Unapenda muziki? Ni nyimbo gani hasa ambayo unaipenda? Da, napenda nyimbo ya Harmonize, Ameloa. Ameloa. Hebu tuimbie kidogo. Ameloa. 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 Ili mkumbatie.
mkono wa kushoto nikaweka kwenye gia akatoka ameroa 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 oyo hapo si ndo kama hayo bwana amenifanyia mambo ya ajabu sana yani mimi nimependa sana shout out kwa hawa wote wanaopatikana katika eneo hili la soko la Samunge wamekwenda kunifurahisha sana kama hapo nilivyokuambia nimetoka kusikiliza ameroa ameroa kutoka kwa mshikaji mmoja Jibu lako wewe mtazamaji wa Met Online TV unaitazama Cheka na Met. Mimi sijapata jibu lako lakini nategemea ya kwamba nitapata jibu lako kupitia namba za simu zinazopita chini ya video hii hapa. Naendelea kutembea tembea. Uko poa? Mimi naomba nikupe challenge yangu moja tu. Naomba uniambie mara hizo tatu kwa haraka haraka. Ndege mkundu mtundu kala mkungu wa ndizi haraka haraka. Sasa mesha kule wa mkungu ndakwambiaje tena? Je, ajali imetokea mpaka nyuma Kenya na Tanzania. Majeruhi watazikwa wapi? Wa Tanzania wataleta huko huko na wa Kenya wataenda kule. Majeruhi wa Kenya wataenda Kenya lakini majeruhi wa Tanzania watazikwa Tanzania. Asante sana, shukrani sana. Niko katika soko hili hapa bwana. Unijibu maswali yangu kwa uzuri kabisa na tumaini na wewe una majibu yako. Bwana mtazamaji naomba na wewe unijibu kupitia namba hizo zinazopita hapo. Lakini usahau ku comment, ku like na ku subscribe. Lakini kumbuka kwamba ukisubscribe uguse kengele ili uendelee kupata kila information zinazotoka hapa. Met Online TV. Dada Samani. Mambo vipi? Kwema. Naomba nikuulize swali. Kwa mfano wewe unakimbia mbio za mara. Ukampita mshindi namba 2. Ukampita mshindi namba 2. Utakuwa mshindi namba ngapi? Namba 1. Utakuwa mshindi namba 1, si ndio? Safi sana. Endelea kutazama Met Online TV. Ameniambia atakuwa mshindi namba 1. Bwana huyo mwingine aliyenijibia swali langu la siku hii hapa ya leo. Naomba nikuulize swali. Ajali ya ndege imetokea mpakani mwa Kenya na Tanzania. Je, majeruhi watazikwa? Katikati ya mpaka. Haya bwana, ameniambia kwamba majeruhi watazikwa katikati ya mpaka. Unapenda kitu gani? Eh? Au unapendelea kitu gani? Mimi. Kitu gani kivipi yani? Chochote tu ambacho unakipenda. Kitu ninachokipenda. Ninapenda hela. Napenda tu hela. Wewe ni kabila gani kwani? Mimi ni Mchaga. Yaani Mchaga ndo maana kaniambia hivi kwamba anapenda hela. Nirudi kwenye swali langu lile kwamba wewe ni mshindani wa marathon. Na katika kushindana marathon ukampita mshindi namba 2. Je, wewe utakuwa mshindi namba ngapi? Bado nitabaki kuwa namba 1. Amesema kwamba atakuwa mshindi nambari 1. Huyo ni rafiki yako kutoka katika soko hili la Samunge ambaye nimemuuliza swali langu na akanijibu kwa uzuri kabisa akasema kwamba yeye atakuwa mshindi namba 1. Endelea kutembea maeneo haya hapa kwa ajili ya kuwauliza watu mbalimbali wanaozunguka soko hili la Samunge ili niweze kupata majibu yao. Dada, habari? Safi dada, naomba nikuulize swali. Kwa mfano wewe unakimbia mbio za marathon, si ndio? Ukampita mshindi namba 2. Wewe utakuwa mshindi namba ngapi? Ukampita mshindi namba 2. Wewe utakuwa mshindi namba ngapi? Namba 1. Namba 1, si ndio? Safi sana. Thank you. Ngoja tuende kwa baba hapa nikuulize swali. Baba, shikamoo. Na baba, naomba nikuulize swali. Swali langu ni kwamba kwa mfano ndege imepata ajali. Na ndege hiyo ilipopata ajali ikaangukia mpakani mwa Tanzania na Kenya. Je, majeruhi atazikwa wapi? Hamna majeruhi. Hamna majeruhi. Sawa, asante sana baba kwa jibu lako. Baba, unapenda kitu gani? Mimi. Napenda vitu vizuri vizuri. Kama vile? Kama vile soda, chai. Vitu ambavyo unavipenda. Bwana mtazamaji, umesikia kitu kile ambacho baba anakipenda, lakini pia baba ametoa jibu kwa swali ambalo nimemuuliza. Ndege imetokea mpakani mwa Kenya na Tanzania. Je, majeruhi watazikwa wapi? Watazikwa Kenya au Tanzania? Itategemea kama majeruhi ni wa nchini kwetu au ni wa Kenya. Sawa, asante sana kwa jibu lako. Unapendelea kitu gani? Kitu gani kama? Unapenda kitu gani? Chochote tu ambacho unakipendaga sana, labda kuangalia movie, mpira au nini? Tatabati. Unapenda tatabati, si ndio? Asante sana. Endelea kutazama Met Online TV. Bwana, umepata jibu lako zuri kabisa kwamba majeruhi inategemea. Inategemea kama atapendelea kuzikwa wapi. Majeruhi inategemea atapendelea kuzikwa wapi. Huyo ni mtu mwingine ambaye amenijibia swali langu hilo. Endelea kutazama Cheka na Met na naendelea kuangalia watu wangu hapa. Nikaka, mambo vipi?
Naomba nikuulize swali. Ajali imetokea ya ndege mpakani mwa Tanzania na Kenya. Je, majeruhi yatazikwa wapi? Ajali imetokea, kuna majeruhi. Majeruhi yatazikwa wapi? Majeruhi yatazikwa kati ya Jafa. Majeruhi yazikwe kati amefanyaje? Ajafa. Huyo naye amenijibu swali langu. Asante sana, asante sana, asante sana. Amekwenda kunijibu swali langu. Sorry kabisa. Mimi hata sijamuuliza anapenda nini. Kanikimbia. Mimi nitafanyaje sasa? Basi mimi tu niseme kwamba kwa siku hii ya leo sina la ziada katika soko hili la Samunge. Nimeenjoy sana. Nimekutana na masela kibao, amenijibia maswali yangu kwa uzuri. Nimefurahi. Lakini nimefurahi pia kwa yule shabiki ambaye ameniimbia bwana, ameloa. Ameloa, ameniimbia huo wimbo, nimefurahi. Yaani nimefurahi kinyama yani. Kwa endelea kutazama Med Online TV, lakini pia endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shout out kwako. Majibu yako na yasubiria kupitia namba hiyo inayopita hapo chini ya screen yako. Jina langu ni Dorcas Naftali, lakini pia unaweza kunipata kwa Instagram kama Dorcas Emma. Shout out kwako. Endelea kutazama Med Online TV. Jifunze mengi kupitia fichua ujasiriamali yaliyojiri Ibadani. Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.